nyingine ambayo Bwana ameifanya, aliyetupa pumzi na afya njema, tumekutana tena katika Jehova Mephalt, uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu. Karibu sana ili tuweze kuendelea na kipindi chetu, ikiwa leo ni sehemu ya pili. Kwa wewe ambaye ulibahatika kuangalia sehemu ya kwanza katika Jehova Mephalt, tuliweza kuangalia kwa namna gani Yesu, kama aliweza kutufia pale msalabani, lakini kwa nini mwanadamu bado anaendelea kupitia katika maumivu na mateso na mahangaiko ya kila siku itopo leo. Hajapata namna ile ya kusema hata leo basi. Naweza kusema kwamba kila kitu kipo sawa kwenye maisha yangu au familia yangu, na kilio nilichokuwa nakilia kwenye maisha yangu hatimaye leo kimekoma. Bado wengi sana wanaendelea kulia. Ndio sehemu ya kwanza tulikuwa nayo ikizungumza kwa namna hiyo. Lakini pia tulimuacha mtazamaji na kuhusiana na jambo ambalo tulikuwa tunalizungumza na mtumishi wa Mungu, kuangalia kwamba chanzo ni nini hasa hata mwanadamu anapitia kwenye haya maumivu na mateso. Nikakuahidi ya kwamba tutakapokuja sehemu ya pili katika muendelezo wa kipindi hiki cha Jehova Mephalt, basi tutazungumza kidogo ili tuweze kuendelea na kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Sehemu ya pili ya ambacho tunaenda kujifunza, natamani uweze kutulia hapo hapo ulipo, tuweze kujifunza yale ambayo tunatamani tujifunze kwa pamoja. Naitwa Lea Mbaga, lakini siku zote katika kipindi hiki huwa ninakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anatufundisha, na tayari niko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe, mchungaji. Amina. Karibu tuanze pamoja kwa sasa, lakini kwa siku ya leo mchungaji, tunakumbuka ile sehemu ya kwanza tulivyomwacha mtazamaji, tulimwacha kidogo yuko anaheng, naweza kusema yuko juu haelewi, kwamba tulimtamanisha tu tukamwambia sasa chanzo cha mambo haya yote, maumivu na mateso na mahangaiko ambayo anapita nayo mwanadamu, chanzo chake ni nini. Kwa kuanzia hapo leo, ili tuingie sasa moja kwa moja kwa kile ambacho tumemwandalia kwa siku ya leo. Karibu mchungaji, ila kwanza uweze kujitambulisha, kwa sababu kuna wengine leo ni watazamaji wapya tulionao, waweze kufahamu tuko na mchungaji nani. Karibu. Asante. Mimi naitwa mchungaji Ibrahim Mlai wa kanisa la Efata Kibaha Mwenda Pole, na kanisa liko katika kijiji kinachoitwa Mwenda Pole, lakini kanisa lenyewe linaitwa ni Efata Mwenda Kasi. Tunamtumikia Mungu pale. Mungu ni mwema, tunaona matendo yake makuu, akiokoa, akifungua, akiponya. Kwa hiyo karibu sana mtazamaji wangu, ili tuweze kuanza neno la Mungu wakati huu. Asante. Amina. Sasa tuingie moja kwa moja katika darasa letu, na ili huwa mimi naliita darasa kwa sababu tupo kwa ajili ya kujifunza, ili uweze kufunguliwa macho na kujua sasa nini niweze kufanya. Ndiyo. Yes. Tuangalie chanzo cha maumivu na mateso ambayo mwanadamu anayokuwa anayapitia ni nini hasa. Chanzo cha maumivu na mateso ambayo mwanadamu anapitia, ukweli ni kwamba vitu vyote hivi vinasababishwa na dhambi. Kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu akamuumba mwanadamu, katika kitabu cha Mwanzo pale mwisho kabisa, ile mstari ya mwisho anasema Mungu akaona ya kwamba kila alichokiumba ni chema sana. Lakini ukienda ule mlango wa tatu utakutana na kitu ambacho nitatofauti pale. Hapo ndipo sasa laana inakuja kuingia duniani. Mungu anaachana na mwanadamu. Yaani mwanadamu anavunja ule ushirika wake na uhusiano wake na Mungu kabisa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo matatizo yote na maumivu yote yameanzia pale. Ndiyo. Kwa hiyo sasa ukiangalia hata leo kuna watu ambao bado wameokoka lakini wanapita katika maumivu makubwa sana. Mpaka anasema sasa kwa nini mimi nimeokoka, nimempokea Yesu, ninafanya kila kitu lakini bado mateso yanaendelea. Lakini katika hicho mchungaji, unaponiambia kwamba ni kweli kwamba chanzo, umeniambia kwamba chanzo cha maumivu yote na mateso, laana ilianzia pale anguko la mwanadamu kumkosea Mungu. Ndiyo. Lakini leo mimi mwanadamu ninajiuliza kwamba Yesu, naona kwamba Yesu Kristo amenifia msalabani, ni kweli, lakini bado niendelea kupita kwenye maumivu. Lakini nikiangalia hapa neno la Mungu katika ile Wagalatia 3. Galatia 3 ule mstari wa 13. Nikisoma unaniambia kwamba Kristo Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu angekuwa. Kwa hiyo yani inanionyesha hapa mimi nikisoma sasa niliyookoka inanionyesha kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani na yeye alifanywa laana kwa ajili yangu mimi. Kwa maana hiyo yeye alimaliza ile laana ambayo unaniambia kwamba iliachiliwa pale. Mm-hmm. Sasa inakuwaje kama laana iliisha pale afu mimi still bado ninaendelea kuteseka? Ninaomba kabla sijaendelea hebu soma mstari unasemaje. Mstari. Unasema Galatia 3 Galatia 3 mstari wa 13 unasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Rudia tena. Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Alitukomboa katika laana nini? Ya torati. Neno torati unajua maana yake nini? Torati ni sheria. Tunapozungumzia laana hatuzungumzia habari ya sheria. Kilicho ukombozi uliofanyika hapa ni kutoka kwenye laana ya torati. Kwa sababu torati ilikuwa nasema hivi. Mungu amesema mtu akitaka kuabudu. Kwanza wa zamani watu walikuwa wanaabudu katika sanduku. Mungu alikuwa kwenye sanduku. Lakini Yesu alipokuja watu wakaacha kuabudu kwenye sanduku wakamwabudu katika Mungu katika roho na kweli. Na ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 4 pale ndio yule mwanamke anasema sisi baba zetu waliabudu katika mlima huu na sisi tunasema tunaabudu Yerusalemu. Lakini Yesu akamwambia hivi, hamtaabudu tena katika mlima huu wala yule Yerusalemu, bali watakaoabudu baba watamwabudu katika roho na manake ile torati ya kuabudu Yerusalemu na kwenye mlima ilivunjikia pale. Kwa hiyo Yesu alichokuja laana iliyoisha pale ni ya torati, sio kitu kingine. Torati ni sheria ambazo watu waliwefanya nini? Kwa maana hiyo waliwekewa. Lakini kumbuka hii torati iliwekwa baada ya mtu kukosea. Lakini baada hata pamoja na torati kuwekwa lakini watu waliivunja torati. Baada ya mtu kukosea ambaye tunamzungumzia ni Adamu alivyokosea. Kabla Adamu hajakosea kulikuwa mna hiki kinachoitwa torati. Kulikuwa mna sheria. Sio kama unanielewa mpaka hapo. Kwa baada ya dhambi ilipoingia Mungu ikabidi atoe sheria ili mtu aishi kwa hiyo. Kwa hiyo akivunja sheria anaingia kwenye hatia. Lakini tujiulize swali mpaka sasa hivi. Watu wameokoka. Hawatendi dhambi. Wanatenda. Lakini si ndio tunarudi pale msalabani tunatubu? Ni hivi. Yesu alisema hivi. Ukiangalia katika kile kitabu cha Yohana sura ya 8 pale mstari wa 31 anasema hivi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaifahamu kweli na kweli itaweka nini? Itaweka huru. Hawa watu walikuwa wameokoka, ndio maana Yesu asema akawaambia Wayahudi waliomwamini tayari wamefanya nini? Wameokoka. Lakini hawajawa huru. Kwa nini Yesu anawaambia mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu? Alafu mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Kwa nini wakati wameshaokoka hawa? Maana yeye amesema aliwaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Maana yake kuokoka ni kitu kingine, lakini kuifahamu kweli ili uwe huru ni kitu kingine. Kwa hiyo unaweza kwa umeokoka usipoijua kweli ukawa bado ni mtumwa wa shetani na laana zikakutesa. Unajua tatizo ni kwamba walokole wengi sisi huwa tunapenda kuomba tu baraka. Mungu naomba unibariki, lakini hatutaki kujua principles za baraka. Hatutaki kujua nini kinasababisha hii hali ya biashara yangu isifanikiwe. Nini kinasababisha hii ndoa yangu inaleta shida? Hatutaki kutafuta hivyo, tunataka tu baraka. Ni kweli tumeokoka, lakini kuna kitu tumekosa. Sio kila mafundisho yatakufanya ufanye halali. Sio kila mafundisho yatakufanya ufanye kwa haki, kwa sababu kuna mafundisho mengine ambayo yamegoshiwa. Laana imekuwa sababu kubwa ya kutesa watu leo. Na wazazi wengi wamelaani watoto wao bila kujua. Watoto wengine wamejilaani bila wao kujua.